Right, kabisa. Asante sana. I go by the name Simo the MC. Kana mbiro nambia. Greetings, good people. I go by the name Simo the MC. Kana Simo the MC lo yungoni siyano. Tu imanu beta wakabati kitui. Na hindi, otondo wa minena kuona. Nina mwini wambathi siya kumukumia na kumota yanga iweta wa Kathenge, Kathenge. Na hindi, eta wa Dennis Kathenge. Umonde, na video shoot. Na hindi wa mina wea. Na anoyote biu kabisa. Lakini, na asia kani mkuli wa mkuli le ratu, ni kato mande Kathenge no, aumete ba, asia ito ba, ambie kuine ndi, na ena mubango weba in future. Kathenge, karibu sana. Asante sana bro. Wewe ita wata? Kwa mazito mwako neta Dennis Kathenge Mutinda wa Motesia. Dennis Kathenge Mutinda wa Motesia. Umetoka mba weba? Umetoka mba wa Kitui. Wandoveta wa, otu weta wa Elika. Ninge wadi yeta wa kwa Fonza. Yata wad. Constituency yeta wa Kitui Ruro. Yes. Ninge county ndiye wete tati ya Kitui. Hii Kenya. Alright. Umeto Kitui County. Na hindi naona wena mundu ito wa D-Wave. Mwende na ushoot video ba. Naona ma drone kuhuki sebeni. Naona ma camera angi D-Wave wena. Hindi ni ukulia hii. Edhea na ubikire kiwango cha kwa Ford munda D-Wave. Weoneka yu, we wambia kwi nendi? Ai, mwendo mengi tikita akwasi ya hii. Tikita akwasi ya nongai. Mwendo na wambi yo mundi kika biyangu watilo. Uke ya kalanga, kika ya mobia. Lakini yu wini wakwa, ni wakumatine. Yu mukamba niwe the ASP wini wa musiawa. Uchako tiki ndo na kito kuma na chondo no. Anana kito thoa. Wako ni wini wa musiawa. Na ni historia ndasa monofyo ya wini. Na umete ngaliko ya mba mama. Ya tata. Ambapo ni musi wa kinunga. Ila kwa za kinyunga ni. Dini wakone ndaka mea kinyunga. Lakini katu wikathinga likwesu. Na ni ukulia. Na uli kane wambie kwi na mwaka weba? Wadhi wako nambie tene. No nili kane nambie kwi na kumaneka na kanini. Na minoko mana ukone no nambie kwenda wadhi. Na muno kono nepepe mwana ambika ane za muno weta wa Kennedy wambua mwenzi wa ngonze. Hondo nye ndia na yu. Nye so kwa takeleko nema nekele tukana nekepesi. Nese yu we kana ndwethe aweso kuyete chao. Yu lano nye kilangwete yu ni wena manie kwe wini. Na anenda yu wa muno ni wini wa mwana weta wa Kennedy wa Maria. Na ina ambadhi zunga mina. Mpio. We mwene. Nye mwene. Na hindi mundu Kathenge Kathenge, pesha biki waku webandu, utuweleole mundu na umundi, na endo manna weta mundu. Umundi weshuti ya wathi weta wata, na wena mbango weba wa usani waku ebinda yokite. Nino kiena ina wathi weta wanesisi ya nonangai. No wathi wete keleka muno vyo ukamba, not only ukamba lakini wapenya muno. Mundu webandu nenda. Mundo na mukuli hai negata aga mosunge sisi wanachao ngai na wadiusi wethe na umete we audio babi kibinda wethe andu membei wadi itikwenda itikwenda ti loele Kathenge nundo andu nimesi Kathenge lakini maisi sura yuna nundo ibinda ya ngai yoni yeseo no kana koma na kazi ni wako wita wa Daniel Kamote kana Dante okay umete loyata ambe atikone kenduke Siku ni kendoke. Na umonde mwibando ni wamu kuna kendoke. Na kwa tibando ni waati shuti kendoke. Na hindi, Musia Isia wa Channel Kecha, Simo the MC. Umonde, rondo na mina kwazi, na Dennis Kathenge. Na Kathenge edhe tuwe, engu mambinge muno. Chathi ni tuwa hitu kuna mbazi siya Kathenge. Tuwa hini nga siya Rosi, usa kuthi anumena Bredo Party, ma, siya the mbinge vyu. Tuwezi ya wana mbazi siya munu Dennis Kathenge. Munu Dennis Kathenge. Pe shabiki wa kuba nundu ibina nani ni asemba. Utu iloele na nukwenda kwe iwa o ndeto kuma kwako. Utuwa kwa shabiki siyaku ata ila ilole channel kino chakwa. Nenda kwa shabiki siyakwa. Otuundu kumatene. Njene mwese. Otuungi wako edha ewa kawaida. Na nea shabiki siyakwa. Ndina kendo chainiwe. Kumela na mbe tako na Yesu ne determina. Toka kalibu kwa, toka Neesisya, toka kwa Yesu yekono yetuika edhuna, toka sindu, wadhi mwane mwetilie, tasi waka toka, tuyasi ya musamo moko ni mangai, toka ni mwana wangalama, ndao wetu ngela, nyo nina ndakame, nditunga wadhi watu ngwane mwondonge. Amen. Walake vani onaende na kuroba nye ndeto. Na ndeto ndeto na usukuma. Na yu ni ukulia otamondo. Nunu nye ni mutangi ye. Na nina mwosi Yesu Kristo na mutangi ye. Wango yako. Uwe mutangi ye. Nye nditu meande tuwezu ya kutangi ye. Nundu kila mundu. Uwe ndhi.
ubeba wa mwina ndakame imutange ila yesu yesu ogie niki yesu ogie nundu wakosoya odhiliku wa ngai wikatu bike ide tando okay. Ko ila ogie ni watu tange yoku tange wa niku ikata kwa kiso ili ni kuokolewa yani kindu chenda kwa chatangewa ko kila mundu imutange yunde tuelandu meaye Kikristo, no isn't a gay or chalk and as ongo. Nella chalky, no, I call away when we take it land, as you see, Rila Makwasi. Nicho to me walk in and to the Amuetikili, a mole, and a mueteki. Kathenge, Kathenge, a Kunasi and Nes, and then the Musesia, our channel just a mother MC. Nenda, come in under the emwe. And then it was in a sawy talent. And it was in a sabbath in Dukidian Dinuaku. Dugatakwek and natural Musei. And then no namana go a little to the queen, Tafadali. Munenge ibusoia kwinukamwe ambosomba ambosoma na ina oitu na nabe siana oiso sisoma na fees wa sidise ina sikora mbesa na ende seva school fees kaden konga matu ambosunga athuka Neesisya hey Neesisya nonangzia nonanga mawisilani makwa Neesisya muzini wito Neesisya Neesisya nonanga ina ningi Dennis Kathenge nina saimo the MC ola wingoni siando na ningi kani Dennis Kathenge kana Kathenge Kathenge kana Kathenge kaitu Kathenge kake kamba mwana koleta mema subscribe channel cha kwa keta wa Kathenge Kathenge cha YouTube subscribe subscribe wana channel cha saimo the MC mondo monde bati kuna nesa wendo ngwatia mo social handle sio kwa sio onde no Kathenge Kathenge TikTok Kathenge Kathenge Facebook Kathenge Kathenge Instagram Kathenge Kathenge aligano Kathenge.